ameanzisha huo moto ndani yetu, ameanzisha huo hofu katika maisha haya tulio nayo. Yeye ndiyo anayeweza kutusaidia na kuendelea. Tunaona Mungu alikuwa akisema na kumwamulisha Musa, lakini hakusema mara moja tu. Ndiyo maana nikasema leo tunakumbushana kuhusu nguvu ya Mungu ndani yako. Hicho ni kitu cha thamani sana. Tunaona Mungu anamwamuru Musa aende tena na tena, maanake anasisitiza tena na tena kwamba wanatakiwa kutunza moto wa Mungu, wanatakiwa kuzitunza nguvu za Mungu ambazo Mungu amezianzisha katika maisha yao. Maana ni kitu cha pekee sana. Alijua kabisa kwa akili ya mwanadamu hawezi kukaa sawasawa pasipo nguvu ya Mungu, pasipo Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu anaanzisha moto na kumwagiza Haruni awaagize makuhani kutunza huo moto, na anarudi tena na tena. Nafikiri leo mara nyingi pengine umeshasikia sana kuhusu kujazwa na nguvu za Mungu, lakini tena Mungu anataka kusema na wewe juu ya hiyo nguvu ya Mungu ambayo ina Mungu aliyeanzisha ndani yako. Alianzisha ndani yako, sio kwa akili yangu wala sio kwa bidii na uzuri wa pengine wa Kristo wangu. Hapana, ni nguvu ambayo imeanzishwa na Mungu mwenyewe ndani yetu, na nataka kusema tena na wewe juu ya hiyo nguvu. Pamoja na kwamba pengine wewe ni mtumishi mzuri, ni mwanakwaya mzuri, tumeona wanawake hapo wamezungumza, moto utatunzwa tu, utatunzwa tu, lakini Mungu anasema na mtu binafsi. Tunapokuwa kwenye huduma watu wengi, kweli Mungu anatutumia kutumika kwa namna hiyo, wakati Mungu anataka kusema na sisi kuhusu kutunza moto wetu binafsi. Bwana asifiwe. Tunaona huo moto wa Mungu uliposhuka ndani yako siku hiyo, Roho Mtakatifu aliwashwa ndani yako siku ulipookoka, siku ulipompokea Roho Mtakatifu, tayari Mungu alishawasha huo moto ndani yako. Kwa hiyo sio ya kwamba hivi mimi nakumbuka nilijazwa nini, hivi mimi kweli nina nguvu za Mungu, hivi nikuaje? Hapana. Kama unakumbuka siku ambayo wewe ulipokea nguvu za Roho Mtakatifu, tayari huko ndani yako kuna nguvu ya Mungu, kuna moto wa Mungu ambao unaweza kufanya kila kitu ambacho pengine umepitia katika hali ya kujiuliza maswali, mbona hichi sikiwezi, mbona hichi nashindwa. Yaani huko ndani yako kuna nguvu, kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikafanya mambo makubwa. Biblia inasema anaweza kufanya mambo makubwa kuliko tunayoyaomba, kuliko tunayoyawaza, maana huyo Mungu yumo ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu tumwangalie Haruni na watoto wake ambao Mungu aliwaweka kwenye hatua hii ya kikuhani, heshima kubwa ambayo Mungu aliwapa ya kikuhani Haruni na watoto wake. Tunasoma neno la Mungu kwenye Walawi 10 mstari wa kwanza. Mungu anazungumza, anatukumbusha kuhusu familia ya Haruni na watoto wake. Anasema mstari wa kwanza, nasoma, na Nadabu na Abihu wana wa Haruni wakatwaa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, nao wakatoa moto wa wakatoa moto wa kigeni mbele za Bwana ambao yeye hakuagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Hebu tukumbushe jamani, haya ni mambo ambayo anatukumbusha tu Mungu. Hii familia Mungu aliyowaamini pamoja na watoto wake, lakini tunaona jinsi walivyoenda mbele za Bwana na kuchukua vitu ambavyo walifikiria kwa akili zao, kwa mawazo yao, wakaanza kupasha. Lakini tunaona matokeo ya vile vitu ambavyo walifanya kinyume na kile Mungu ambacho alianzisha katika hekalu, alianzisha katika madhabahu ile. Tunaona yamekuwa matokeo mabaya sana, matokeo waliyofanya kwa akili zao timamu, na wakayachukulia hatua na kuchukua chetezo, yaliwapelekea kufa. Yaani waliwapelekea kufa kabisa kimwili, kutoweka. Hapa tunaona vitu viwili, wakawasha moto wa kigeni. Kitu cha pili,
maana Mungu wako ni Mungu mtakatifu, ni mtakatifu sana, tena amekamilika katika kila maeneo. Mungu ametaka tuishi maisha matakatifu kabisa. Hakuna kusema mimi ni mwanadamu nina madhaifu, hapana. Mungu anataka tuishi kama Mungu yeye alivyo mtakatifu. Anasema hana mawa yoyote. Kwa hiyo anataka tuwe watakatifu. Tunaona matokeo ambayo waliyapata hii familia wakafa. Watu wa Mungu, hebu tutunze hizi nguvu za Mungu ambazo Mungu ameziweka ndani yetu, ambazo Mungu amegharimia kwa gharama. Amegharimika sana akamtoa mtoto wake. Tunaisomaga ile Yohana 3:16. Ni kama kwa mazoea, lakini ili mgharimu Mungu. Unaweza kujifikiria wewe mwenyewe tu kama mtoto wako mwenyewe wa kumzaa. Ukafikiri kiundani tu, naweza nikamtoa pengine akaenda akawasaidie watu kwenye vita. Inakuwa ni ngumu sana kama mzazi. Mimi ni mzazi na hisi naweza nikamzuia kama mtoto wangu, nakwambia mtoe mtoto wako akafanye kitu fulani kwa ajili ya watu. Unaweza ukashindwa kufanya hivyo. Lakini Mungu kwa sababu anampenda mwanadamu, alikuumba, akakuokoa, alikukuta jinsi ulivyo hivyo hivyo. Katika takataka unazozifahamu wewe mwenyewe, unajua mambo ambayo yaliyopita nyuma, unafahamu mtu binafsi. Ulikuwa na uchafu wa namna gani? Ulifanya kitu gani na kitu gani ambacho ilikuwa hakuna sababu ya wewe kuokoka, lakini Mungu akakutoa huko. Kwa hiyo tunapofanya vitu ambavyo kinyume na kile Mungu anataka tulifanye, manake tunatafuta kifo. Tunatafuta kifo, tunatafuta hasara ya maisha yetu, ambayo maisha yatakuwa sio salama. Yaani ninapofanya mimi mwenyewe, yaani manake si tunafanya sisi wenyewe? Si ndio watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunanyamaza, lakini kuna wakati tunafanya. Kuna wakati Mungu anatuvumilia. Yaani Mungu ni wa huruma sana, sana. Kuna wakati unafanya, lakini Mungu ni wa rehema sana. Anataka uishi maisha makamilifu. Kwa utakatifu unawezekana kabisa hapa duniani. Kwa hiyo neno limekuja kwa wakati ya kwamba tutunze nguvu za Mungu ambazo zipo ndani yetu. Itunze ndani ya hiyo moto. Haijalishi wewe ni mwanamume, haijalishi umesoma, wewe ni tajiri, wewe ni maskini, hiyo nguvu ya Mungu itakusaidia ukaa sawa sawa katika maisha yako ya kuwa na hizo mali, ukaa sawa sawa na hiyo ndoa ulionayo. Wakati mwingine wanandoa kuna kushindwa, kuna mambo yanatokea huwezi kwa akili zako, unahitaji hekima ya pekee. Yaani hutakiwi kuikwepa hiyo nguvu. Tunatakiwa kutafuta kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili iweze kukusaidia katika maisha yako. Unapokwepa, unapoona mambo yanayoendelea ambayo sio sawa sawa, fikiria juu ya nguvu ya Mungu. Ikoje ndani yako? Zikoje ndani yetu? Tazama hizo nguvu za Mungu. Zikoje ndani yako? Nguvu za Mungu, Roho wa Mungu yukoje ndani yako? Nikutafakari kwa makini ili upate kujua ya kwamba hapa ninakwenda kwa akili zangu au bado nipo katika mstari halisi wa huyu Mungu. Bwana asifiwe. Leo yupo Mungu katikati yetu. Yupo kabisa Mungu katikati yako. Hebu mtingishe jirani yako, mwambie Mungu alikuumba yupo mahali hapa. Maanisha tena, mwambie kwa makini. Leo kaa karibu, mwambie Mungu yuko katikati yetu. Yupo mahali hapa. Tumeona kuna hatari ya kutokutunza nguvu ya Mungu. Na tumeona kwenye Agano la Kale watu walikufa kabisa. Lakini katika Agano Jipya watu tunakufa kiroho. Napoteza uaminifu. Kweli unaondoka katika maisha yako. Unaishi maisha ya wasiwasi. Unaishi maisha ya unafiki kwa sababu umepoteza nguvu ya Mungu. Unaishi kwa kujiibaiba, kwa kujificha ficha. Ukiwa kanisani wewe unaonekana una moto kabisa wa Mungu, lakini tayari ulishakufa kabisa kiroho. Yaani Mungu hakuoni kabisa. Mungu hanioni kabisa. Ulishakufa kabisa kiroho. Hiyo ni hatari mbaya sana. Mungu anasema na sisi tutunze nguvu za Mungu ambazo ni yeye mwenyewe Mungu alizianzisha ndani yetu. Amezianzisha katika ndani yako. Kama ni mwanamume ameanzisha ndani yako, zipate kukusaidia. Mungu ana hekima sana, ana hekima sana kwa ajili yako. Anataka uishi maisha ya kumpendeza yeye. Anataka tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Unajua tukitambua
amani. Tukimtambua Mungu akikaa ndani yetu, ana miujiza ya ajabu, kuna ishara na maajabu mengi, kuna matendo makubwa ambayo anayoyafanya. Tukijua tu, tukiona kabisa kwenye akili zetu uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo mkuu, maajabu na ishara ambazo anazozifanya katika dunia, ukitambua uthamani, utatunza hii nguvu ya Mungu. Hebu tutambue, tujikumbushe kuzitambua hizi nguvu za Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Inawezekana unafikiria fikiria bado utatengeneza. Hii ni nyakati za mwisho. Sio wakati wa kukaa tu kia sarasara. Mimi niendelee tu tafuta mali, niendelee tu kuonekana kwa kanisani wa kawaida tu. Kumbe ulishakufa zamani. Kumbe nilishakufa zamani. Hapana, ni wakati wa kukaa tayari. Wakati wa kukaa tayari. Siku yoyote Bwana Yesu anakuja. Yupo karibu kurudi kuliko tunapofikiria. Yaani unaweza ukasema tumesikia muda mrefu sana. Tumesikia kila wakati wanasema siku za mwisho. Lakini ukweli ni siku za mwisho. Kwa sababu hatujui siku wala saa ambayo Yesu atakuja kuchukua kanisa. Na kanisa ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe, na anachukua kanisa takatifu tu. Kwa hiyo hakuna unafiki ambao naweza nikafanya mbele za Mungu kwamba ni jaribu kuingiza. Hapana, kama ninaenda kuanza kuingiza, siku atakaporudi manake ninaachwa. Kuna kuacha manake nilishakufa. Ulishakufa zamani. Kwa hiyo hakuna wewe kuonekana na Mungu. Siku Mungu akija hawezi kutuchukua. Hawezi kuchukua. Kwa hiyo tutunze utu wa Mungu. Tutunze utakatifu. Bwana asifiwe. Yaani tunatakiwa tuelewe kwamba hivi ulivyo ni Mungu kakufanya jinsi ulivyo. Hivi ulivyo na hiyo ndoa uliyo nayo ni Mungu kakutengeneza. Kaitengeneza, kaiandaa. Sio kwa akili zako. Sio kwamba mwanamke alikuwa ni mrembo sana, ni kwa sababu ya urembo wako ndio kapata hiyo ndoa. Hapana, ni Mungu alifanya taratibu mpaka kupata hiyo ndoa, kupata huyo mume. Kuna mpango halisi wa Mungu kwa kila nyakati, kwa kila majira. Yaani usifikiri umekaa hivyo tukiwa kijana na uko salama. Sio kwa akili zako, ni kwa sababu ya yupo Mungu ambaye kila siku naenda mbele zake na kutaka uaminifu na kuishi maisha matakatifu. Ndio maana uko salama, uko na ujana ulio salama, uko kama mwanamke ukiwa salama. Tunashinda vita katika ndoa zetu kwa sababu ndani yako umeruhusu Mungu, kwa sababu ndani yako umeachia nguvu ya Mungu ipate kufanya kazi, umeachia Mungu apate kujifunua, apate kukupatia kile ambacho unakihitaji. Ndio maana unakuwa salama, ndio maana umepata utajiri, ndio maana umepata nafasi ulio nayo. Amefanya hiyo, sio kwa akili zako. Bwana asifiwe. Hebu tujifunze kidogo kwa ndugu yetu Elisha ambaye alitambua thamani hiyo nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa ndani ya Elia. Tunamwona Elisha aliona nguvu ya Mungu ikifanya kazi ndani ya Elisha. Elisha akatamani kulipata lile joho la Elia. Hilo joho lilikuwa na ishara ya nguvu za Mungu. Alitamani alipate, na akaambia, ukiniona ninapopaa umelipata joho. Alikaa makini akimwangalia huyo anapita wapi, ili anapita wapi, makini ili apate kitu cha thamani. Aliona watu wakifunguliwa, aliona miujiza ikifanyika kupitia joho. Kwa hiyo akaelewa, hapa pana kitu cha pekee ambacho sitakiwi kukikosa, sitakiwi kabisa kupungukiwa na hicho. Akalitafuta mpaka akalipata, akapata hilo joho lenye nguvu ya Mungu. Na ukweli, nguvu ya Mungu ndani yake ilikuwa ni nguvu ya pekee sana, ambayo ilikuja mara mbili, kwa sababu shauku yake ilikuwa shauku kubwa. Akatamani kwa shauku kubwa, akaisubiri kwa moyo wote, akafanya bidii zote. Alipolipata kweli, akapata nguvu mara mbili. Tunaona hiyo nguvu ilijaa kwenye mifupa yake, ilijaa katika mwili wake, ilijaa katika kazi yake, kwa sababu alikipata kitu, kile kitu ambacho alikuwa amekitaka. Alipata kitu cha thamani ambacho aliona ya kwamba
yawe na muonjo wa watu wakitazama maisha yetu, yawe na muonjo wa nguvu za Mungu maisha yetu, jinsi tunavyoisha, kuenenda kwetu, kama ni kuvaa kwetu, mili yetu ionekane na nguvu za Mungu. Watu watakapotuangalia waone kwamba mwili na nguvu za Mungu, watakapokaa na wewe wahisi kuponywa, wahisi kufunguliwa, wapokee nguvu, wapokee kujazwa maneno yenye faraja kutoka kwako, kwa sababu nguvu ya Mungu itajaa ndani kwako, kwa sababu utakuwa na kiu ya Mungu. Hiyo kiu ya Mungu itafanya upokee zaidi na zaidi, upokee mara mbili. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hebu twendeni pamoja. Hili ni kitu kimoja tu ambacho tumekumbushwa na wanawake. Hii siku ni siku ya wanawake. Wanawake, mwenyekiti wetu ametukumbusha mara nyingi hapa, ametuhimiza wanawake ndio walinzi. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho Mungu anataka kukiweka ndani yako. Yaani usione tu mama kakaa mbele pale anatuhimiza moto, hapana. Haiwezekani kuongelewa toka asubuhi mpaka sasa hivi tunaongea moto tu. Hebu badilika. Ipo nafasi ya wewe kuipokea hiyo nguvu ya Mungu ambayo utakufanya wewe, kama ni utumishi, utumike sawa sawa. Tumike katika nguvu zake. Tumike katika ishara na miujiza. Inawezekana. Inawezekana kuishi maisha salama katika hali ulionao, kama ni kijana ukawa salama, kwa sababu una nguvu ya Mungu ambayo inakusaidia kushinda dhambi, inakusaidia kuvuka mateso na majaribu unayokutana nayo. Utashinda tu. Pengine mambo yanakuzonga, hali za maisha zinakuwa haziko sawa, lakini ukiwa una hiyo nguvu ya Mungu, ni Mungu mwenyewe mwenye nguvu, mwenye mali na fedha, mwenye heshima zote, mwenye mamlaka yote, akiwa ndani yako hautashindwa. Hautaenda peke yako, utakwenda na nguvu ya Mungu itakayokusaidia kushinda dhambi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, tambua thamani ya hiyo nguvu. Tutambue thamani ya hiyo nguvu ya Mungu ndani yetu. Na kitu cha pili, tupate kutumika.
kuijua hii nguvu ya Mungu na kuiendeleza katika maisha yetu, hatuwezi kuishi na kuitamani ipate kufanya kazi ndani yetu. Yani kama hujajua ya kwamba yupo Mungu anayetenda mambo makubwa ya ajabu, yupo Mungu ambaye amefufua wafu, kama hujaona kwa macho yako Mungu akiwatetea watoto wa Mungu kwenye hatari nzito, huwezi kuthamini hizi nguvu za Mungu. Lakini tunataka nikukumbushe asubuhi ya leo ya kwamba ipo nguvu ya Mungu inayoweza kutenda mambo makubwa, inayoweza kufufua wafu waliokufa, inayoweza kufufua mambo yaliyokufa na kuharibika ndani yako, inayoweza kukutoa hapo ulipo uliposhindwa na kukupeleka kwenye kiwango kingine cha kushinda. Ipo nguvu ya Mungu ambayo inaweza kuokoa familia zilizoshindikana na kuishi katika maisha ya kichawi, pengine wameishi katika maisha ya dini. Yupo Mungu, yupo Mungu aliye ndani yako ambaye anaweza kutenda maajabu, anaweza kufungua, anaweza kushika kwa mkono wake na kukuongoza katika kweli yake. Yupo ndani yako ambaye anaweza kutenda mambo ya ajabu. Hebu tukithamini hicho kitu, ni kitu cha thamani, na tuwashe moto huo ndani yetu, tuchukue hatua ya kuishi katika maisha ya nguvu za Mungu. Tuone moto wa Mungu ukiwashwa ndani yetu, tuone moto wa Mungu ukitembea katikati yetu. Tunaona mtu wa Mungu, hata wafu walivyokufa, watu walivyokufa, walipogusa mifupa yake wakaishi. Hebu watu waishi kwa kuishi kwa kuyaona maisha yako. Unaishi namna gani? Wanajifunza nini watu katika maisha yako? Hebu tusiishi kwa akili zetu, tusiishi tu kwa kuigiza igiza. Ishi maisha ya kudhihirisha madhihirisho makubwa ya Mungu, madhihirisho matendo makuu ya miujiza ya Mungu. Hebu watu waokolewe. Hebu wewe ukawe ni sababu ya watu kuokolewa, ikawe ni sababu ya familia yao kupokea miujiza, ishara na maajabu. Maana Mungu yupo ndani yako. Mungu huyu unayemwabudu ni Mungu mtenda miujiza, ni Mungu mtenda maajabu. Anaweza kutenda leo, alitenda kale, hata sasa anaweza katenda. Anaweza kukutumia wewe jinsi ulivyo, akatenda miujiza. Nyakati hizi ni siku ambazo Mungu anakutafuta. Anakutafuta mwanadamu, anakutafuta wewe, wewe uliyeokoka. Mungu apate kukutumia, watu wapate kufunguliwa. Hebu tukumbuke watu wa Mungu. Uko nje, watu bado wanaamini shetani ana nguvu, wachawi wanaweza kuwatisha. Uko nje, watu bado wanateswa na dini. Uko nje, watu hawaelewi kana kuna msaada wa Mungu. Nguvu ipo ndani yako. Hebu tusimame katika huu moto, moto ukiwa ndani yako. Hauna sababu ya kukaa kwa watu kajieleza, mimi nimeokoka, mimi nina nguvu ya Mungu. Biblia inasema kwamba alipo watu walipogusa mifupa tu wakaishi. Hebu waangalie tu watu, waangalie maisha yako tu waishi, waangalie maisha yako na tabia na huduma unayoifanya watu waishi. Inawezekana watu kuishi kwa kukuangalia, kwa kuona miujiza, kwa kuona maajabu yanayotendeka ndani yako. Mungu anafanya kila siku miujiza ndani yako. Hebu uendeleze huo moto wa Mungu ndani yako, endeleza hiyo ishara na miujiza. Simsubiri mtu, simsubiri mchungaji, usisubiri kutumika siku ya sherehe ya labda ya WMK ya vijana. Hapana, tumika wewe mwenyewe. Mungu aliwasha moto ndani yako, mtu binafsi aliwasha moto. Hivyo Mungu anataka turuhusu tu. Mungu wetu yupo, anaangalia, anaangalia hapa watoto wa Kariakoo. Kila siku ninawawezesha, kila siku ninamimina nguvu zangu, na wahudumia, wanafurahi, wanajisikia vizuri, ninamimina roho wangu, ninaokoa kila siku. Hebu waruhusu mimi Mungu nitende miujiza. Mungu anatutazama na kutusubiri sisi ili apate kufanya miujiza. Ni kweli tunaona miujiza kila siku Jumapili mahali hapa, lakini bado Mungu anataka kufanya mambo ya ajabu. Tazama kuna Mtume na Paulo walipopita tu njiani, watu walifunguliwa, mapepo yalipiga kelele, watu walitafuta msaada wa pekee madhabahuni, walioshindwa, waliokata tamaa, Mungu alikutana nao akatenda miujiza. Inawezekana hata sasa, inawezekana kwa sababu Mungu wetu hajawahi kubadilika na hata badilika. Mungu anajua kila kitu, Mungu anaweza kila kitu, Mungu anakujua moyo wako, na Mungu anajua udhaifu wako, na Mungu anajua mazingira unayoyaishi, na Mungu anajua ni kwa namna gani huwezi. Anataka kufanya miujiza. Hebu turuhusu hii nguvu ya Mungu
ifanye, maana ipo tayari, ipo tayari kwa ajili yako, ipo tayari kwa ajili ya familia yako. Usilalamike, sijui imekuwa nini familia hii, sijui imekuwaje mwanamume huyu, sijui imekuwaje mwanamke huyu. Hebu zama, zama kwenye wimbi la Roho Mtakatifu, zama kwenye nguvu za Mungu, zama kwenye uwezo wa mamlaka ya Mungu, maana mamlaka ya Mungu haiwezi kushindwa na jambo lolote. Mungu hajawahi kushindwa na kitu chochote. Hakuna mlima mkubwa mbele zake, hakuna teso kubwa mbele zake, hakuna tatizo lisilowezekana kwake. Yeye anaweza yote, anaweza yote kuyafanya kwako. Hebu tuiamini hiyo nguvu ya Mungu, iamini hiyo nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako, iamini huo moto ukiingia ndani yako. Hakuna mwanamke atakayelalamika mwanamume ameshindikana. Hapana, mwanamke utasimama na kuwasha moto, utawasha moto. Hata ameshindikana kwa namna yoyote ile, lazima abadilike. Hakuna mtu ambaye anaweza kujizuia mbele ya Mungu wako, hakuna mtu ambaye anaweza kushindikana asibadilike. Hakuna mwanamume aliyeshindikana, hakuna mwanamke aliyeshindikana. Ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe, kusimama, ni kusimama na kuwasha huo moto. Moto ukiwa ndani yako lazima abadilike. Hakuna mwanamume sijui ameanza ukahaba, hapana, kwa sababu ya mbele yako na ndani yako yupo Mungu, upo moto wa Mungu. Mungu anaweza kubadilisha. Hakuna kwa sababu ya kukaa kusubiri, nasubiri tu, nasubiri tu, hapana. Ni kuwasha moto, ni lazima kubadilika, ni lazima moto awake. Huyo mwanamume anayekusumbua ni lazima abadilishwe na hiyo nguvu ya Mungu aliyemuumba, ni lazima okoke, kwa sababu Mungu aliyemuumba anataka aishi akiwa mtakatifu. Kwa hiyo shika neno la Mungu, na Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba tusimame katika nguvu hii ya Mungu, maana iko tayari kufanya kazi miujiza na ajabu ndani yetu. Inawezekana, inawezekana kabisa kwenye familia yako, inawezekana kabisa kwenye ndoa yako. Mungu yupo katikati yetu, na leo anataka kutusaidia kufurika tena na tena. Kama hujajazwa na nguvu ya Mungu asubuhi ya leo, ipo neema ya ajabu, yupo Mungu katikati yetu. Ninapokwenda kumalizia, hebu tafakari, tafakari kweli nguvu ya Mungu inawaka ndani yangu, huu moto wa Mungu ndani yangu unaendelea kuwaka. Hii nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yangu. Ni wapi nimepunguza? Ni wapi nimezidiwa? Hebu tutafakari kwa makini, inamisha kichwa chako, utafakari wewe mwenyewe, ni shahidi wa maisha.